autukwata amazzi. Then we get water in our hands. Tunashika maji kwa mkono yetu. Na tunaba amazzi mu ngalo za fe emirundi esatu. Then we wash our hands thrice. Tunaosha mkono yetu mara tatu. Na hemu jukiria tunaba ne mumpatanya zengalo. But you also have to remember that we wash in the middle of our fingers. Unafaa kukumbuka tunaosha hapa middle ya hands, middle ya mkono yetu. Wetuba tumalilizo kunaba engalo. When we are finished washing our hands. Kwa tumaweza kuosha mkono yetu. Tuku atamazi netugai netuyumungu za mumuwa emirundi esatu. We get water then wash our mouth thrice. Tashika maji tuleka kwa mdomo alafu na itema. Wetuba tumaliliza step weyo. When we are finished that step. Kwa tumaliza hapo. Tudira amazi netuyumungu netufesa fesa munyide emirundi esatu. We get water then we put in our nose then we blow thrice. Tuleka maji kwa mafuwa tunafanya